a seat. These people wamenitoa mbali. Amen? So mahali popote ninaenda, nikiwaona lazima nitawasimamisha. Washangiliwe. Because ni watu wa maajabu. Amen? Ni watu ambao tumetoka mbali sana na wao. Na mahali tumefika, tunasema ni Ebeneza. Amen? Nimesema tutulie. Kwa hivyo kama kuna mtoto amesimama, aketi chini. Sijui kama nitapatia Samuel kazi ya kunishikia huyu. Ibada ya dedication haipendi. Kaa vizuri ndio. Kaa kabisa flat. Ni wabebe kabisa hivi. Tuhakikishe tumetulia. Because mimi sitachukua muda mrefu sana. Nataka niwasomee. Alafu kuna mtoto hapa. Alfi, njoo hapa. Alafu mamake anitafutie something to kneel down. Kitu yenye anaweza pigia magoti. Maybe ka carpet kadogo ama kaleso, kakitu ka smart. So that we can be able to align ourselves. Chapter 27. Sifanyi ibada hii peke yangu, nafanya na mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa. So ukisikia nimemuita anisaidie mahali, ni kwa sababu hii kazi inahitaji msaada. Tukimaliza kudedicate Alvin, we will pray for the family. And nimesikia kwamba kuna family ile blood family pia hapa. We give glory to God. Katika kitabu cha Samuel wa kwanza chapter 1 27 to 28 inasema hivi: For this child I prayed. For this child I prayed. And the Lord has granted me my petition. Therefore, I have given him to the Lord. As long as he lives, he is given to the Lord. Tarudia tena, 1 Samuel chapter 1, verse 27 to 28. Huyu ni mama, anaitwa Hannah. Anaomba hivi: For this child I prayed, and the Lord has granted me my petition. Therefore, I have given him to the Lord. As long as he lives, he is given to the Lord. Nimerudia hivyo ndio kila mtu asikie ya kwamba kutoka saa hizi wale wazazi wametuita hapa. Kulikuwa na watu wengi sana wangeita, lakini waliita watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So we are here to dedicate this young man to the Lord. We are here to huyo mtoto kutoka saa hizi, hata ukijaribu kumroga ama ujaribu kumpeleka kwa miungu mingine, he is already dedicated. Praise God. Hata akienda form 1 akuta shule ni ya mapepo huko, ama akutane na watu huko wanataka kumfanyia madharau ama mambo ya ritual, it cannot work. Because from today we are saying we are dedicating him to the Lord. Praise the name of the Lord. Ile alama anatoka nayo hapa ya kiroho ni ya mtoto amepeanwa kwa Mungu. So hata akipelekwa kwa shetani, shetani atamrudisha, atasema huyu rudisheni. Huyu alishapeanwa kwa Mungu, nitafutieni mtoto mwingine juu huyu ako na mwenyewe. So that is how powerful dedications are. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa leo, this young boy is closing. Kuna mahali anavuka ama kuna mahali amevuka. Amevuka from childhood to adulthood. Praise the name of the Lord. Give me an amen. Amen. Give me a better amen. Usually, a rite of passage, ama kwa jingine tunasemaga circumcision, si ndio? Ama kutahiri. Si ndivyo tunasema kwa Kiswahili? Ina mark vitu tatu kwa mtoto huyu. Jambo la kwanza, ina mark growth. Ina mark nini? Growth. Kutoka siku ya leo wenye wamemuongelesha hapa nimesikia wakisema sasa hata kuwa anacheza na hao watoto wadogo. Kwa sababu amekuwa, cross over to another, now he is an adult. Sasa babake hawezi make decision bila kumhusisha. Amekuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaweza simama kwa nyumba ya mzee, na wewe hutachapa mama tena hivyo, nimeona ukimgonga. Juu amekuwa nini? Mwanaume, amevuka. Atamwambia babake na leo hutauza hiyo shamba. Bwana Yesu asifiwe. It marks growth for him. And growth comes with responsibility. Growth comes with responsibility. Alvin, sio tu kuwa umekuwa kwa mwanaume. There is also responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, maturity.
siku ya leo kuna mitaa ambayo hutapata huyu kijana. We are saying he has become a man. He has become a man. But we have come to say he has become your man. We are telling God he has become a man, but to God he has become your man. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunamwambia amekuwa mwanaume. Na pia kwa Mungu tunamwambia Mungu umekuwa na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Can I get a better amen? A powerful amen. A celebration amen. So this is a gift. This young child alipozaliwa tumeambiwa ndiye firstborn wa hii familia. Alikuja kwa mikono ya babake na mamake kama zawadi. Na amekuwa zawadi kwa mamake na babake mpaka sasa. Lakini kutoka siku ya leo we are giving him to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Can I get a better amen? Amen. He came to them as a gift, but we are returning him to God as a dedication. Hallelujah. Amen. Nataka tuelewane. He came here as a gift. But today we are taking him to God as a dedication. Praise the name of the Lord. Amen. Alikuja hapa kama zawadi ya mtoto mdogo. Lakini kutoka siku ya leo tunasema utakuwa umegrow sasa. Now work for God. We are now giving you to your father who is your God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa na my brothers wakipelekwa hivyo, nilikuwa mtoto mdogo sana. Sikuwa najua kunaendaje, but niliona watu wamekuja usiku, wamebeba watu, wameenda, na asubuhi na mapema tukasikia wamerudi. Lakini wakati nilipomuuliza babangu, juu nilikuwa msichana mdogo sana, maybe mdogo kuliko maybe huyu ama mkubwa kidogo kuliko kama huyu. Nikamuuliza my dad, what happened? Kwani hao watu walienda wapi? Waliporudi hata hatuwaoni. Hata wametengewa kanyumba kingine huko nje, hatukutani na wao. Baba aliniambia, kastori kidogo akaniambia, walipelekwa kwa msitu. Hivyo ndivyo aliniambia. Nimekuja kujua baadaye sio msitu hivyo. Lakini aliniambia walipelekwa kwa msitu. Nikamuuliza na bado mkawapeleka kwa msitu na wangekuliwa huko na simba. Akaniambia huwa tunawapeleka kwa msitu, alafu tunawawekea kiti, alafu tunaondoka. Tunawaambia mkisikia sauti ya simba ama sauti yoyote ya mnyama usitoke hapo. So yule mtoto ati anaachwa kwa kichaka akiwa peke yake, na watu wanaenda wote, anabaki pale. Na anaambiwa hiyo kiti umekalia usitoke hapo. Yaani hiyo kiti umekalia, hata ukisikia simba anaguruma nyuma yako ama mbele yako ama kando yako ama nyoka amekuja ameanza kukushika miguu, usifanye nini? Usitoke hapo. Lakini nilipokuja kukua mkubwa nikaelewa, my dad was telling me ya kwamba wakati hawa watoto wanaseparatiwa hivyo, wanaondolewa fear. Wanaondolewa fear so that they can be responsible. Wanaambiwa keti hapo ili uweze kuchunga familia yako kesho. Ondoa uoga ili kesho ukisikia mtu kwa mabati hautaamka bibi akaangalie. Ni wewe utaamuka kufanya nini? Ukaangalie. Na akanifundisha ya kwamba a rite of passage ni kitu ya kukutafutia courage. Because from now you are defender. You are defending your sister, you are defending your mother, you are defending your dad, you are defending the country, you are defending the work of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo it's about growth, responsibility and maturity. Tell your neighbor growth. Tell your neighbor growth, responsibility and maturity. Mwambie it's about growth. It's about growth, maturity and responsibility. Sasa mwambie bila mimi kukuambia. Tunaongea Kigreek eh? Endelea tena mwambie. Growth, hiyo nimesikia. Raka. It's about growth, responsibility and maturity. Alvin, I hope unanisikia. It's about yes, maturity. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio rite of passage. Na ni covenant. Sema ni covenant. Sema ni covenant. Sema ni covenant. Sema ni covenant.
This is a covenant. Now, tunapoendelea kidogo tunafundisha jambo lingine moja tu, alafu tumudedicate. Tumesema it's a covenant of hautatoka hapa bila masomo jameni. Aya, turudie. It's a covenant of growth, responsibility, and maturity. Amen. Amen. Now, jambo la kwanza, ana grow aje? Responsibility, si ndio? Tunasema ana grow in responsibility. Tunasemanga hivi, true manhood is not about age. Si ndio? It's about responsibility. Alvin, kile ambacho kitakufanya ujulikane umepitia katika rite of passage sio miaka. Mama amesema you are 14. Hata utafika 15, hata 16. Lakini vile ambavyo utajibeba, the kind of responsibility you will take over from your dad, from your mom, for the community, for the school, for the kingdom of God, that is what will show us that truly you went through the rite of passage. Kwa hivyo ujue ya kwamba kutoka siku ya leo, responsibility must walk together with you. You have to be responsible. Ile kibarua utaachua pale ufanye, do it like a man. Amen? Do it like a, because responsibility is a proof that you have matured. Hatuwezi kwenda kwa room yako tukute socks, tukutane na trouser hapo na mishipi hapo na utuambie ya kwamba you are responsible. The proof of that responsibility is maturity. Na tunaamini ya kwamba utatoboa katika jina la Yesu. Amen. Jambo la pili tunamuombea ni spiritual growth ambayo hupitia favor. Inapitia wapi? Favor. Favor na Kiswahili ni nini? Kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto anasemekananga anaitwa Yesu. Aligrow in favor of God and men. Kuna mtoto mwingine anasemekananga anaitwa Samuel. Mahali tumesoma. He grew in favor of God and men. And today we have another one today called Alvin. So we are saying he will also grow in favor of men and God. Amen. Somebody say, Alvin, you will grow in favor of God and man. Murudishie tena mwambie Alvin, you will grow in favor with God and with man. Can I hear somebody say amen? Na unaweza pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Now hiyo tumesema inaitwa spiritual growth. Tunampatia kitu kinaitwa discipline. Kama huyo kijana ata grow in spiritually, it will give him discipline. Na mnajua ya kwamba discipline ndio inatupeleka kuanzia form 1, form 2, form 3 and form 4. Mtoto anapokosa kubuild discipline saa hizi, utasikianga akiwa form 2 alifukuzwa shule. Mara kwa strike aliongoza. Mara kwa kupiga watoto alimonolize. Si mnajua hiyo story? But when we pray for his spiritual growth, it will instill discipline to him. Alvin, we are praying that you get discipline. Even when you leave your mother's house and your father's house, and you find yourself in a Starehe Boys high school, ya kwamba hakuna siku tutasikia kesi ya huyu mtoto kuanzia form 1 until form 4. The Lord will help him to carry discipline. Sema, in the name of Jesus, today may Alvin carry discipline in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ni character. Tabia yake. Lazima sasa kuanzia leo tumuombe Mungu. I'm built in character. That he is not going to be rude. That he is not going to be a bad boy. He is not going to be a boy that tukimuona tunashanga. Nyinyi mnaelewa vile watoto wanapofika 16, 17 huwa kunaendelea. But it's because they lack the dedication. So when we come here to dedicate him, we are even dedicating his character. Praise the name of the Lord. This young man will carry a good character. Sema, he will carry a good character. Sema, he will carry a good character. Hiyo character ndio itamweka kwa leadership.
Amen. Akienda shule, he can be a head boy because he have a good character. Akikuja kanisani, he can be a chairman for the youth because he carry a good. Akifika wakati wake wa kuvuka kwenda hiyo ng'ambo ingine ya doa, he will have a ring. Amen. Because he is carrying a good character. So we have to pray for him that the Lord will give him a good character. That character, tutakutana naye siku moja sisi tukiretire. Utamkuta ndiye reverend, ama ndiye bishop, ama ndiye chief, ama ndiye president wa hili taifa. Because he carried a good character. Praise the name of the Lord. Amen. Let me get a better amen. Amen. Let me get a powerful amen. Amen. Let me get a powerful amen. Amen. Give me a better amen. Amen. Hallelujah. Tunamalizia na kitu kinaitwa prophetic declaration. Prophetic declaration. Na katika prophetic declaration, kazi yako wewe mwenye umekuja ni kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika kwa prophetic declaration, lazima useme nini? Amen. Tukisema you will grow in wisdom and stature, unasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema you will walk in the fear of God, tunasema amen. Are we ready? Yes. Yeah, then after that we are now going to dedicate him. Amen. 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 Alvin, now you can stand. Amen. You are strong enough. You can fight a lion. Sai mwizi akikuja tutatoroka, utabaki hapo ukipigana naye. Amen. Hallelujah. Are you ready? Yes. Now, you know I have a son like him. So, ninapomwongelesha naona kama ni maisa. Naongelesha Alvin. You will grow. Amen. Tuko na nyinyi kweli? Alvin, you will grow. Amen. In wisdom. Amen. In stature. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Alvin, you will walk. Amen. We say you will walk. Amen. In the fear of the Lord. Amen. Give me a better amen. Amen. Alvin, you will become a pillar in your family, in the church, in the community, in our country. Somebody say amen. Amen. You will be like Samuel. Alvin, you will be like Samuel. Strong in the Lord. You will be like Samuel. Strong in the Lord. You will be like David. Strong in the Lord. You will be like Joseph. Strong in the Lord. And give me a better amen. Give me a better amen. I decree and declare, you will not be lost. Alvin, you will not be lost. You will not be lost from your family. You will not be lost from salvation. You will not be lost in your generation. You will not be lost in the name of Jesus. We decree and declare, you will not be lost. We have come to agree. You will not be lost. When you go to Form 1, you will not be lost. When you go to Form 2, you will not be lost. When you go to Form 3, you will not be lost. When you go to Form 4, can I get a better amen? Can I get a powerful amen? You will not be lost. When you go to university, you will not be lost. We have come to declare, Alvin, you will not be lost. In the name of Makofi ya Bwana Yesu. Weka mkono hapa, weka mkono hapa, weka mkono hapa. Weka mkono hapa, sema Alvin. May the God's hand rest upon you. Mwambie Alvin, may the mighty hand of God, the mighty hand of God, the mighty hand of God rest upon you. In the mighty name of Jesus. Wapi makofi ya huyo kijana? Makofi, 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 makofi. Rima yanta rabosha. Nataka tukudedicate kwa vitu tano. Na mtanisaidia. Ya kwanza identity. Ya kwanza? Ya kwamba ajielewe. Amen. So tunamdedicate for identity. Amen. You will know yourself. You will know the reason why you are born. The reason why you are alive. The reason why you are a firstborn. You will know. Praise the name of the Lord. Tukimaliza identity, we go to
From purpose we go to purity. We go to after that we go to wisdom. Tumalizie na protection. We will cover him with the blood of Jesus. Now I want to call my pastor, and I want him to kneel down, and I want all of us to stand. The time has come. I will do the Amen. This is a great blessing. Haifanyikagi kwa familia mingi, but we thank God that this one has identified the power of God. Nataka muweke mikono. Mikono yenu inahitajika. I heard there was he can come, the uncle and the father. Amen. Simame one on the right and the other one on the left. On the left. Which one is the right? The father should be on the right. This one is the right. And then this one on the left. And go up pretty happy. Are we ready for this dedication? Mimi nakuomba tu mikono. Mikono yako, mikono yako. Sema, Lord, establish his identity in Christ. Sema, Lord, establish his identity in Christ. Sema, Lord, reveal his calling and future. Sema, Lord, preserve him from youthful temptation. Sema, Lord, preserve him from youthful temptation. Sema, Lord, give him wisdom beyond his age. Beyond his age. Sema, Lord, give him wisdom beyond his age. Sema, Lord, cover him in every season of his life. Sema, we pray. Identity, purpose, purity, wisdom, and protection. Call him by his name, Alvin. Today, we put our hands over your life as we dedicate you in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. In Jesus' mighty name we pray. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah. Katu mikono yako mbele za Bwana. Rikayata rabosh. You are weak. Shikilia. Mikono. Na iwe.